Na mambo inalipika tu ukiona. Salama sana mama Juka. Kakini. Mambo inawaka moto. Mambo kuwaka moto inamaanisha nini? Haya, ati inamaanisha nini? Fako ona ona kufua mkusuri kwe. Kuna nini hebu niambie nini hapa Oscar kuna nini? Mbona kaa hapa? Na mse yuko pande pande ya nini? Pande ya nini? Yuko tu na ana fly fly tu na wamama tu huko. Eh, si mchezo. Si ndio unacheza kwani? Ati? Ala, ati ati. Nyumba yako inawaka moto. Kuna mambo gani hapa Baba Oscar? Sasa wewe wacha nikuambie. Mimi najua bwanangu, bwana ndiye anabinya ananipenda, sidhani anaweza kufanya mambo kama hiyo. Oh, ulisema ulioa? Ah, uliolewa ama ulioa? Ulioa? Niliolewa. Uliolewa. Na bwanangu mimi ni mwaminifu, mimi najua. Eh. Yeah. Are you sure? Mimi ni sure. Lakini hebu niambie kunendaje. Sasa wacha nikuambie maneno mama. Huyu papa nyuka ni papa ambaye kwanza hebu nifulise. Alala hapa. Alala. Basi. So unaona? Naona umekaa. Nimekumbuka. Kuna siku alikuja na Brayare. Nikamuuliza nilikuwa na shangari. Nikaipata nyuma ya? Nyuma yako. Nikamuuliza baba nani papa nuka. Hii Brayare anakaambia alikuwa ananinunulia. Lakini venye ameangalia mbona ni ndo? Ni ndoko. Lakini mimi sikushikani. Pisha. Pisha, saa hivi tunaongea. Hivi tu tunaongea. Papa Nyuka amefanya tabia zingine saa chapu wa chapu. Na Papa Nyuka, mimi sikutangani. Hizo na huyo si mwanaume, kama huyo ni mwanaume, huyo mimi kama ni mimi wewe, ningekuwa nishamtupa kitambo, kitambo sana. I'm telling you. Yes. Yaani mimi nasema niko na kona kunyuma kumbe nikiangalia. Si ndio? Kiruka njia. Eh. Na ungesema tu maneno kitambo hata mimi ningekusaidia nikakuletea pwana. Eh. Mbona unje inaambia kitambo hii maneno? Ah, ona cheza na watu pwana. Saa hii hivi tunaongea. Papa Nyuka yuko hapa hivi kwa nini? Kwa hii paa ya nani? Ya Susan. Eh. Unaona? Saa hii tu anaambia tu ana wamama hapo hivi wasichana watatu. Anasema tutapu sunguluka ni kwani, nishike kichwa, oh my baby, sijui nini, seriously. Ukitaka nikupeleke, basi unachua tu. No, ukitaka nikupeleke. Kama unataka nikupeleke, wewe weka samacho hapa. Samacho zina shida, lakini utanipeleka. Obvious. Utanipeleka. Mimi ukinipatia samacho na kupeleka. Wacha nipeleke. Na ufanya haraka kabla watoke. Sawa. Ufanya haraka kabla watoke. Unacheza na huyu Papa Nyuka. Huyu si mtu. Hii ni kifuria ya mtu. Unacheza bwana. Sasa. Bwana kani hiyo? Wewe ni bwana ati. Eh? Sitaenda. Fen. Sai. Sitwende basi nikupeleke nikuoneshe vile Papa Nyuka Anafanya. Anaendelea. Stella naye. Stella alifanya nini? Kamwambia. Eh. Waende tu nini? Eh, waende wapi? Dubai. Nani aliambiwa waende Dubai? Tunaongea mambo ya Stella. Stella alienda wapi? Dubai. Dubai kufanya nini? Makwa, unaangalia watu, unatafuta watu. Watu ya kudanganya, watu ya unaharibu boma za watu. Unajua sasa hivi kitaka kukuharibia nyumba yako mtaharibu. Unaambia bibi yangu ni Papa Nyuka. Ah, wait a minute. Umeambia nilikuwa wapi? Nilikuwa na mwana. Ah, mwambie nilikuwa wapi? Papa Nyuka. Si huyu si kwa na maanisha Papa Nyuka. Sema mimi umeniambia yote. Usijaribu kukana. Ni kweli ndio hiyo kitu nilikuwa. Baba Oscar usijaribu kukana. Ndio hiyo kitu nilikuwa nakwambia. Mimi nilikuwa nakwambia namna hivi. Huyo Stella alitoka. Nimesikia kila kitu. Wacha mambo sijui Stella sijui nini. Elezea bila ulikuwa umeniletea wasichana mbili jana. Si wewe. Hapana. Makwa. We go slowly. Twende pole. Ndio nilikuwa nasema. Ah, wait a minute. Jana. Makwa. Jana. Ulikuwa umeniletea wasichana wawili. Jibu swali. Uliniletea ukweli huyu bwana yako si mtu mbaya. Na huyu bwana yako
Huyu ndio unafaa kuishi na yeye. Na nimekuuliza swali. Nimekuuliza swali. Uliletea wasichana wawili? Sikukuletea. No, uliletea wawili. Nilikuja. Ulikuwa unataka nikulipe. Si ndio? Ukaniambia nichague mmoja. Nikakataa. Ukakataa. Ukaniambia nifanye nini? Huyu nilipona lenyewe nikawaambia na. Ah, no. Ulikuwa unataka pesa ngapi? 2000. 2000. Ehe, ndio niachie mmoja. Eh, si ndio? Eh. Nikakataa. Si mmoja tu ni. Hapana. Nilipokataa, ulikasirika, si ndio? Ni kweli. Eh? Elezea sasa, elezea kutoka hapa. Nilipokasirika. Elezea ile kazi unafanya. Mimi kweli mami kusema kweli, mimi huwa na kuombolesha watu na wakombolesha wanaitwanga maid na ukitaka maid nakuletea. Ukitaka house boy nakuletea vitu kama hizo. Lakini sasa ukitaka bibi, na ukitaka pia bibi nakuletea na kuana pia nakuletea. Kwa hivyo unaleta tu mabibi na mabwana. Ndio kazi unafanya. Nafanyanga hiyo kazi. Ulikuwa umeniletea wangapi? Kwa kweli huyu nilikuwa nimemletea wawili, lakini huyu ni mwaminifu kwa kila kitu. Huyu ni makoa. Kama pole. Ndio naenda pole. Let's go slowly. Si mungu wate. Hapana. Hapana. Siwe ni mwanaume. Nasikia kuenda kwa choo. Nilikuwa nauliza. Eh. Tutatumia pliers leo, eh. Ya nini? Tutatumia pliers. Ya nini? Unasikia? Baba nyuka. Ndio siku ingine usichese na nyumba ya mtu. Unasikia? Eh. Ile bibi yako ni mwai kuja kumwambia mama Oscar maneno yako. Hakuna. Nikuja nimwambie ile mambo unafanya. Hakuna siku mami. Hakuna. Huyo mwana yako ni mwamini. No, mimi nakuuliza. Mama nyoka. Please unajua pale uko. Sasa hata nimemwambia mama. Please unajua kazi yake. Ya kumwa nini? Wacha iletwe. Kama sasa you're not fit to be a man. Haufai kuitwa mwanaume. Yes. Yes. Mama nyoka. Yes. Yes. Songa bila unaambiwa. Songa hapo ndio. Yes. Hata kuja pande, kuja pande, sweetheart. Kamata ikuja na pande hii. Kamata hii taina na hii. Alafu kamata taina nywele. Unasikia? Tunakwambia nini? Nimesikia. Usifanye nini? Nisilete pipi ya mtu tena kwa wewe. Unaharibu boma yangu kama nani? Huayo. Sitaharibu ni kusema tu. Ulikuwa unasema kitu gani? Ama ulikuwa unanitaka? Mama nyuka. Mama nyuka. Ulikuwa unanitaka? Hapana mama. Fanya hivi. Fanya hivi. Nitumieni tu niko na watoto tai. Niko na watoto. Niletee flyers. Flyers. Ama wacha nikuonyeshe kuja. Kamata moto. Huyu atuachie. Utarudia? Sitarudia. Unabomoa nyumba za watu? Sitarudia. Unabomoa nyumba ya watu? Sitarudia. Basi. Yo. Next time. Don't try. Siku ingine utafanya namna hiyo. Unaingia wapi? Kuja, unaenda wapi? Unaenda wapi? Utarudia? Ongelea cha watu wetu waambie kama utarudia.